Lucy yupo? Hapana mdogo hayupo. Hayupo? Yupo, nilikuwa nimeshasahau. Wewe unawaza nini kinachokuchanganya hivyo? Maisha tu mdogo. Sisi tumekuja tunataka kuongea na nyie. Karibuni. Kwa hiyo naomba muite tu yo Lucy. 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 Be. Ah, binti makasi. Hey, mama. Unazidi kupendeza tu mwanangu. Ah.
Shikamoo mama. Marhaba mwanangu, jambo. Marhaba Lucy, jambo. Karibu. Asante mwanangu. Karibu. Tunakukaribisha tena mwenye mji. Makubwa mwaka huu. Mzee nao kazi. Ah, mdogo acha masiara. Za hapa mwanangu. Nzuri. Hata mimi naona nzuri maana mvipi? Mhm. Ila kaka yako ndo anenitia simanzi. Tuache hayo. Felix na Lucy. Sisi tumekuja na nataka kuongea na nyinyi. Tangia mtokee msiba baba yenu. Mawasiliano ninyi na mama yenu hayako mazuri. Siku zinapita. Naendelea kuishi hivyo. Lakini mimi sipendezwi. Nikaona ni bora nije tukae chini tuyaongee. Ninajua mna machungu. Ninajua Felix una hasira sana sana na mama yako. Felix, ninakuomba mwanangu. Hasira ulizonazo juu yake, jazba ulionao juu yake naomba acha, yaishe. Mimi nataka wewe upatane na mama yako. Ninataka Lucy apatane na mama yake. Tusahau yaliyopita. Ninakuomba Felix. Sawa mama mdogo, hata mimi nakuunga mkono. Lakini ni mama alivyokosa kwa jinsi mama alivyokosa hii familia. Nabaki kujisikia vibaya tu. Laiti baba asingefariki na mshtuko wa moyo, mama asinge. Sema tu Felix. Kama asingepata baba dogo dogo. Mama lo, mama we. Watoto, mnanikosea nidhamu. Mniheshimu mimi bado ni mama yenu. Utu wa mtu hujulikana kwa kauli zake. Kwani baba yenu yeye alikuwa malaika? Mama. Marehemu alaumiwi hata kichembe. Sana unazidi kututia uchungu tumioyoni. Jamani, mi naomba haya mambo yaishe. Hapa mnachokifanya ni kufufua msiba upya. Mama mdogo. Lakini sio rahisi mtu kuzuia hisia zake. Ndio maana ili jambo liwezi kuisha kirahisi. Mama mdogo, Lucy anachoongea ni cha kweli. Tunatamani sana kusahau. Lakini tunashindwa, tunabaki na uchungu tu mioyoni. Lucy. Felix. Naomba mnisikilize kwa makini. Tena kwa makini sana. Mungu aliposema mshukuruni yeye kwa kila jambo hakukosea. Na hakuchagua liwe baya au zuri. Au yawe mazuri tu hapana. Mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Liwe baya, mshukuru Mungu. Liwe zuri, mshukuru Mungu. Kwa nini? Mungu alikuwa na uwezo wa kuzuia kifo cha makasi. Lakini alikiachia kitokee, alikuwa na sababu. Aidha anakufundisha wewe au Felix au anamfundisha mama yenu. Leo hatuwezi kuona. Lakini naamini iko siku tutakuja kuona alikuwa anafundisha nini. Mimi natarajia hii familia irudi katika amani. Sitaki niondoke hapa bila kitu. Nataka nitoke hapa na kitu. Na ni kitu gani nataka nitoke nacho hapa? Nione kuna amani kati ya ninyi watatu. Lucy, Felix, msameheni mama yenu, muanzishe maisha mapya. Na wewe, waheshimu watoto wako. Sawa. Yaani Makubi, nimechelewa nusu saa tu. Wewe umeshalewa kiasi hicho? Silikwambia kuna foleni barabarani. Kwani wewe una nini leo? Daktari. Wewe mimi niache mimi. Wote kujua leo nimekuta huko ndoto. Wewe niache mimi. Si uniambie tatizo ni nini? Umeniita tuonane. Lakini mwenzangu unakunywa kama adhabu. Nikuhusu Adela. Nini kuhusu Adela? Si ulimpata kwa shangazi yake? Mbona unataka kunichanganya? Hebu nieleze mwanzo hadi mwisho. Kweli nimekuta kwa shangazi yake. Baada ya kufanya ule ujinga wa kutoroka na tukakaa tukayazungumza na tukakubaliana Adela arudi tena kwangu mimi. Nikamueleza mambo yangu sasa hivi yako safi na maduka yangu yanafanya vizuri hapa mjini. Na tukakubaliana yeye na mimi pamoja na shangazi yake waje kukaa kwangu dokta. Baada hapo Adela alionyesha hali ya kujali sana biashara zangu na nikawa na maamini. Kiasi kwamba nikamkabidhi duka moja na viwanja, kiwanja hicho kimoja kile cha Tabata. Umeelewa dokta? Bado sijaona matatizo. Sikiliza dokta. Sawa, endelea. Oi.
Afu gani? Sigo kasahau na ile buku langu. Sikiliza ndugu yangu. Ile buku tunadai kiasi hicho rafiki yangu. Mimi leo sina hela. Kwani vitu gani mimi nakupa mimi basi kudai rafiki yangu tunichukulia kibora waje ndakuja kufanya tukio fototo tanishangaa. Uwezi kufanya chochote bana wewe. Vipi wewe? Kitime, uachie kelele basi rafiki yangu. Unanitoa katika mudi ya kazi kaka. Acha hizo udaiga bwana. Vipi sasa wewe? Kazi na dawa. Kwa nini tuko msibani hapa? Hakuna jua shida. Daiga, unajua napenda sana muziki. Yaani uko kwenye damu yake. Ah, wewe mwanangu. Ni balaa hiyo. Pole sana rafiki yangu. Umesahau wahenga walisema mshika mawili moja umponyoka. Pole sana ndugu yangu. Ndio wanaume huo. Wewe unaniombea mabaya wewe. Hm? Unaniombea mabaya, utakuwa unaniombea mabaya. Pole sana. Ah. Bibi, unaenda wapi sasa? Juzi nimerudi nyumbani pale na mkuta shangazi yake ananisubiri. Akaniambia kwamba Adela ameondoka na ameacha barua hii. Baada ya kuacha ile barua, anasema hata yeye shangazi yake hataendelea kukaa pale kwa sababu yeye na mimi sio ndugu. Kwa sababu mtu alikuwa ananihusu mimi ni Adela. Kwa nini yeye endelee kukaa pale? Sijaelewa. Kaondoka kivipi? Kauza duka na kiwanja? Ndio hivyo. Huyu mwanamke ana akili timamu kweli? Lazima tukamfungulie mashtaka. Hawezi kuuza mali zako hivi hivi. Anaweza. Kwa sababu mimi nilifanya vile vitu kwa mapenzi tu. Ya kwangu toka moyoni. Kumuandikisha ile duka pamoja na vile viwanja. Huyu mwanamke mimi amenibisha kinyuma sana kimeendelea. Hebu hata kunywa bwana. Hii pombe isaidii kitu chochote. Sana sana utasahau kwa leo tu, lakini asubuhi ukiamka utakuwa umepoteza pesa nyingi na mawazo yatabakia pale pale. Cha msingi ni kukubali matokeo. Jiwazie wewe na maisha yako ya baadaye. Ila bado moyoni mwangu na maumivu makali sana. Nahisi kuchanganyikiwa dok. Hebu tuondoke kabisa hapa. Mhudumu, naomba bili yangu. Nakwambia daktari, sasa hivi sitovumilia. Nikipata mwanamke tena ambaye ananifanyia upumbavu ule kama wadela, namtimulia mbali. Hii naaje kumbembeleza mwanamke. Wanawake wanakosa sana daktari wenyewe. Wewe hiyo ni hasira inaongea. Hebu twende zetu ukapumzishe mawazo. Unajua daktari, wanawake wanamsumbua. Mtare nilipo. Tatolewa na nani? Acha nikajitibu bwana. Sije kabaki kilema na Sofia kanikimbia. Pole sana ndugu yangu. Bwana mwepesi wa kupenda kiasi hicho kaka. Yaani juzi tu Adela kakuumiza, leo umeshaza hapa kwa Sofia. Yaani wewe unafikiria mimi moyo wangu na ratiba. Moyo wangu unapenda ukipenda, eh? Nikitaka kupenda nimependa. Daiga! Wa, naumia rafiki yangu. Naumia kweli, si nikwambia? Eh? Naumia. Pole ndugu yangu. Pole sana. Sasa pole unasaidia nini? Punguza mawazo. Sofia anakuaje? Poa basi, ngoja nikuletea nini ndugu yangu. Ya bandage moja fast, au sio? Pole, pole.
Daiga, fanya haraka bwana. Nakuja ndugu yangu. Pole sana ndugu. Kwanza mawazo kaka. Ukiambiwa o, ala o, nina nini? Kwa mwanaume ndugu yangu unakuwa mmoga mmoga kitu gani hapo Swahili? Shauri nauma. Chapona kwa usiani. Hapo hata ukifika Sofia atakuwa raha. Sina kuwa nataka wewe. Sasa ngoja niwahi nikajitibie Sofia sija kaniacha. Haya pole baba. Wewe bila ndio na kazi kaka. Ah bwana, mimi napumzika kidogo. Poa wewe pumzika afu. Ikifika muda wa lunch nitakushitua tena tukale. Au leo au lini? Takula. Yaani Adela ameamua kuniacha kweli. Na yale yote tulikuwa tunafanya maishani mwetu ni kutafuta jinsi ya kuongeza kipato ili aishi maisha bora. Alinificha hawezi kuzaa sababu ya kuharibu kizazi kutoa mimba hovyo nikamsamehe. Alikuwa anakwenda kwa waganga nikamkanya na kumsamehe. Nilimpa duka na kiwanja hakuridhika. Na bado ameniacha kwa ajili ya mtu mwenye pesa zaidi yangu. Mungu, naomba moyo wa ujasiri niweze kupenda tena, maana nikikaa na hii hasira moyoni naweza kufa peke yangu bila mke wala mtoto. Mambo gani ya mnafanya? Kuna chajibu mimi. Hata kama unavyokuwa ofisini jaribu ni kuwa na uredi zaidi. Unafikiri bosi akiona atafikiriaje? Bwana, ni lazima mjue huyu ni wa kwangu. Na msimu kajaribu kunibia. Nani akuibia? Mimi nakwambia kuwa makini. Unajua yule angekuwa mume wako ningesema sawa. Basi angekuwa mchumba amekubalisha hata pete sawa. Lakini yule rafiki tu wa kiume. Mimi naona ananionea huyu mtu. Na usitafute wa kwako. Kitime, maisha gani ya mpenzi wangu tunaoishi? Hata sioni hatua zozote unazochukua. Jamani mpenzi wako, hatua gani hizo ambazo uzioni? Yani hata unitoi auti, au nipeleki shopping, kwa kila kukicha kuto kutengeneza magari ya watu, lini utanunua lako? Tumesha kuambia, Daiga kanipa wazo wa kurekodi. Na mimi nishaza kuweka akiba kidogo kidogo niweze kurekodi. Kala wimbo mmoja. Unajua kurekodi wimbo kutoki vizuri ni gharama. Sasa huo muziki utakupa faida gani? Ni bora hata urudi ufanye kazi yako ya gereji. Lakini mpenzi, simesha kuambia tu kama waza kama napenda sana muziki. Mbona leo unajifanya unielewi? Ndiyo, uliniambia unapenda muziki. Lakini sikujua kama unaweza ukawa mjinga kiasi hicho kumsikiliza Ndaige tu kwamba urekodi muziki. Hivu wewe, unaweza kujifananisha na masupastar wengine kweli? Sasa zikeje limetoka wapi? Sophie? Sikiliza Tina, mimi sio kwamba nakuonea wivu. Wewe ni rafiki yangu na lazima nikwambie ukweli. Hivi unafikiri bosi akiwaona na akawakasirikia, uone kama unajiweka kibarua chako mashakani? Bwana, akitaka achukue ajira yake, hata siogopi. Usiseme hivyo. Unajua vijana wako wangapi mtaani wanatamani nafasi kama ya kwako? Acha kufuru Tina. Wewe unyenyekea. Sitahitaji hii ajira nikishauriwa na Felix. Naamia kwake moja kwa moja. Atakuwa anatimiza mahitaji yangu yote. Naachana kupanga vyumba vya uswahilini, naingia kwenye mjengo wa maana. Sasa hii ajira nitaipeleka wapi? Kwa Felix akwambia ukifanya kazi akikuoa usifanye kazi. Ah, bwana, usiniharibie mood yangu asubuhi yote. Okay. Hizi ni free size? Yes, kwa free size. Mamake, wifu yangu kidogo ni mbamba mbamba, itamtoshe? Kwa sababu yu najua kama top dress, kwa nasa kavalia tight, nasa kavalia skin jeans, nasa kavalia. Sasa kaka, mimi nafikia hapa ningepata na sketi moja nyeusi, hiyo yenye ya kuja kuvalia ya njano. Hiyo hatari baba, simuona hata mzigo. Kwa kigonga na njano hatari tu. Itakuwa sawa? Sawa. Au unaonaje hii labda?
Wewe tu lakini kama ana mwili mkubwa mkubwa unajua nisipende nikudanganya mtendo wangu. Kwa hiyo hapo inakuwa sawa kwa sababu ina slim fit. Okay. Unaona bwana? Bas piga hesabu hapo niambie ni nini kiasi gani. Watu wajiwe kwa ngapi? Inakuwa kama 100,000. 100,000. Discount mwanangu. Ndio nimechukua mzigo mwingi sana. Haina noma nitakupunguzia hata kwa hata buku mbili mwanangu kwa boda boda. Wewe utakuwa shilingi ngapi? Utakuwa kama 98,000. Jumla ni 140,000. Karibu sister. Asante. Karibu sana. Njoo ucheki zingine hizo hapo kuna browns kuna ese down. Hii hapa. Asante sana. Wewe hesabu vizuri kama iko sawa. I'm going to go to the house. Kona. Sio jamii sulango ya kimataifa. Labda utakuwa umeniona sehemu mbalimbali. Kujai kusoma. Makubi. Unaitwa Makubi. Yeah, ndo mimi Makubi. Hizo siku nyingi. Kwa kama nakumbuka vile. Ushia kusoma mbele wewe? Ndio. Unaitwa? Ni Leila. Leila. Hey, bwana, jamani watu mnakuwa. Leila. Karibu sana jamani, karibu sana, karibu sana. Asante. Hili duka lako? Hili ni duka langu, lakini nakumbuka kwa mara mwisho kama tulionana Mbeya. Shule ndio. Aha, niambie. Kwa hapa mjini unaishi wapi? Nipo nakaa na rafiki yangu. Rafiki yako, unajishughulisha na nini? Mimi nipo tu bado natafuta kazi. Kazi. Mimi si nataka kuajiriwa bwana. Si huko tulishatoka tunataka kujishughulisha wenyewe. Nini uko unatafuta leo? Mimi niko natafuta zawadi ya rafiki yangu. Mhm. Hata na mimi mwenyewe nipate kitu. Sasa zawadi ya rafiki yako hapo utakosa mama. Bora tukao mchukulia nini? Bora sijaamua. Eh? Sijaamua bado. Haya okay. Naomba nikupatie hii business card tuendelee kutafuta. Unajua upo na mengi. Tukumbushane nzira ya kina Melo nini. Namkumbuka yule mwalimu. Sawa nashukuru. Basi Makubi nisikuchoshe. Eh. Aendelee tu na watia wengine. Mimi bado ngoja niendelee niangaze macho kwa. Karibu sana Leila. Ila naomba ukipata marafiki zako wengine mimi. Yaani kama unani promote ndio maana nimekupa business card. Usijali. Sawa. Pazuri. Karibu sana. Nashukuru. Nishinda nyumbani najisikia na boreka. Nishazoea mwenye na wagonjwa wa hospitali. Una boreka jamani Bianca. Wewe usikie hamu ya kukaa na mimi. Nasikia raha lakini ni mazoea, si unajua? Yaani leo nimefurahi tunashinda wote. Salome. Unajua nisipojihadhari naweza nikachanganyikiwa. Ushaanza nguvu zako Salome. Eh? Mama kijana kama wewe, nguvu unazo. Itakachokuchanganya. Bianca. Kuondokewa na mume wangu kumeniathiri sana. Eh? Kwa nini alikuwa ndo kila kitu kwangu? Sasa hata mapato sina. Ila ya kuwa juu mpaka nikuombe wewe au Felix. Balai. Jishughulishe. Fanya ujasiriamali. Biashara ndogo ndogo kwa mfano. Mtaji mama, mtaji. Upate wapi? Felix alitaka kupangisha ile nyumba ya marehemu mumeo. Ongea naye, akupe nusu ya ile pango au pango nzima ufanye mtaji. Hapo umeniambia jambo. Yaani nalifanyia kazi sasa hivi tena bila kuchelewa. Felix atafurahi. Na promise kwa ushauri wangu.
Felix alitaka kupangisha ile nyumba sio kwamba ana shida sana na hizo pesa. Felix ana kazi yake, ana kipato chake. Ni tu kwamba ile nyumba ni kubwa sana kwa Felix. Ukizingatia yuko peke yake. Wewe unaishi huku na mimi, Lucy naye mara nyingi yupo huku, kula anaenda siku moja moja. Kwa hiyo itakuwa ni jambo jema tu kupangisha. Basically. Basi ndio tutakoma. Sipalini, kwenye mtara nilipo, tatolewa na nani? Maneno haya tosi, kumanisha mtaro na nikaba maisha ni wangu. Sioni mwanga kitimemie, bado nina matumaini kuna siku. One day yes, I will be the man I want to be.